Naam mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu. Tumepata fursa ya kuweza kuangalia hadithi, kuchambua hadithi ambayo imepewa kichwa Nizikeni papa hapa. Ni katika kile kitabu cha hadithi fupi, kitabu teule ambacho kimepewa kichwa Tumbo Lisiloshiba. Na kwa hivyo tunakuuliza jumuika nasi hadi mwisho na utaweza kunufaika. Iwapo ni wakati wako wa kwanza, bonyeza subscribe button hapo chini na alama ya kengele, na tutakapoweka video kama hii, YouTube itakufahamisha. Chukua dakika moja ama sekunde na utaweza kuwa umejisajili, utakuwa subscriber, na tutashukuru sana. Kama nilivyosema, katika chaneli hii tunashughulikia mtihani wa KCSE Kiswahili. Tunashughulikia karatasi ya kwanza, tunashughulikia karatasi ya pili, na tunashughulikia karatasi ya tatu. Hizo video zote tumeweka hapa. Hivyo wakati ambapo unataka kufanya marudio kwa urahisi, kwa kutumia muda mfupi sana, urejelee chaneli yetu, kwa sababu tumefupisha ama tumekueleza mambo muhimu katika kupita mtihani. Tumekueleza siri zote ambazo zitakusaidia kupita mtihani wa Kiswahili, kwa sababu Kiswahili ni rahisi sana. Turudi katika kuchambua ile hadithi. Hadithi hii inamhusu mhusika ambaye anaitwa Otii. Otii alikuwa mchezaji hondari sana. Utapata alichezea Bandari FC, na utapata kwamba pia alichezea timu ya taifa Harambee Stars. Kwa hivyo utapata huyu Otii ama mhusika wetu mkuu alikuwa ni mtu mwenye sifa nyingi, na ni mtu ambaye alikuwa na umaarufu, unamuona pale. Lakini wakati ambapo tunampata katika hii hadithi, amelazwa kitandani kwa sababu ya ugonjwa. Sasa yeye ni mgonjwa, na mwandishi anaturudisha nyuma kutuonyesha ni vipi alipata ugonjwa, na anatueleza kwamba alikuwa na uhusiano wa kimapenzi na msichana kutoka Nyeri ambaye alikuwa anaitwa Rehema Wanjiru. Lakini walipokaa kwa kipindi kirefu, yule Rehema Wanjiru aliweza kurudi kwao, na iliarifiwa kwamba yule Rehema aliweza kufariki. Na sasa ule ugonjwa ambao unamsumbua Otii ni ule ambao ulimfanya Rehema Wanjiru akafariki. Sasa yule Otii ako pale kitandani amelala, ameletwa pale kwa sababu daktari alikuwa amesema apelekwe pale. Hiyo ni kama kumaanisha kwamba matumaini yake ya kuishi yalikuwa yamedidimia sana, na kwa hivyo alikuwa amelazwa pale kwake, na jamaa zake walikuwa anafika pale kila siku. Wao washaamua kwamba kwa sababu maelezo ya daktari yanaonyesha hamna matumaini, walikuwa wameamua kutafuta pesa ama kuchanga pesa ili kumpeleka kwao Kisumu. Kumbuka Otii anaishi pale Mombasa. Sasa kwao pale ambapo wanataka kumzika ni kule Kisumu, pahala ambapo panaitwa Sididi. Kule ndiko wanataka kumpeleka. Na utapata kwamba walikuwa wanafika pale, wanazungumza akisikia yule Otii akiwa pale kitandani. Na utapata kwamba aliwaambia wasimpeleke kule, aliwaeleza kwamba wasimpeleke pale. Na kabla afe aliwaeleza, kauli yake ya mwisho ilikuwa kwamba wamzike pale, ama alisema nizikeni papa hapa, yani pale Mombasani. Lakini wao walikataa, na alipofariki aliamua kumpeleka kwao.
magari yakaandamana, wakaanza safari kumpeleka pale, lakini walipofika mjini Voi gari ikaleta shida. Ile ilikuwa na maiti, ikarekebishwa, wakaendelea na safari. Na walipofika karibu na mji wa Mtito Andei, walipofika karibu pale walipata ajali kubwa. Watu 40 walifariki na 13 wakajeruhiwa. Kwa hivyo utapata kwamba ile kauli yake Otii ni kama ilikuwa na jambo, ni kama ilikuwa na jambo ambalo ilikuwa limejificha pale, kwa sababu watu walifariki na wengine wakajeruhiwa. Hadithi hii inaonyesha jinsi ambavyo mashujaa wa nchi wametelekezwa. Utapata kwamba wachezaji wengi wenye umaarufu wanapopata ugonjwa ama wanaposhindwa kufanya ile michezo, wanatelekezwa ama wanaachiliwa. Hadithi hii ina maudhui kama vile umaskini, ina maudhui kama vile kutelekezwa kwa mashujaa wa nchi, ina maudhui kama vile mauti ama vifo, ina maudhui kama vile ushirikiano, na pia ina maudhui kama majuto, kwa sababu wale wananchi ama wale jamaa zake Otii, kama wangeamua kumpeleka pale kinyume na kauli yake, awange fariki. Tunakushukuru sana mtazamaji kwa kuweza kutazama video hii, na tunakuuliza ubonyeze alama ya subscribe button hapo chini na alama ya kengele, ili ukaweze kupata video zetu. Pia tuandikie maoni yako, na tutashukuru sana. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.